Simi niko tu. Nimepotea. Kwani online? Ni vile mamangu ananikazia. Alafu unaona online ndo uliniambia utaniletea simu. Kwanza iko wapi? Simu. Mimi ni nakuwa tuna hapa by the way. Mimi yako ingi Facebook mimi sitaki. Sasa unataka nitoe. Sasa waje nianze job kwanza alafu. Hapana, waje futa pesa unipe simu. Ama tuachane kama ni hivyo. Naji. Ni wangu tu, unajua tunakupenda bwana, kila kitu nitakupea. Kwani ngida ipati wewe? Kila siku unaniambia tu hivyo, mimi sitaki. Sijapata job, nielewe tu yani. Kwani gani wapi bwana? Si unaelewa tu mambo hayo bwana. Sawa. Hata nitakunenea kubwa, nikunenea ndaye ke upindenge nani, ukienda paka wapi, ukita kwenda America, tuko tuna wewe lakini. Sure. Niko tu, juu hata nataka kwenda job bwana. Uwa, yo siku nyo utaniletea simu, hata ukinipropose na kuambia, hapo hapo nakubali. Nivo, ya ndio sasa mimi nataza, yaani nimeanza kutaka kitu kama hiyo. Uwa, naona aje. Nawa nakupenda. Mimi nami nakupenda zaidi. Vimbi nimelea. Wewe, unachua penye tumetoka wewe. Tunaenda nyumbani. Mpani. Boss, mimi nashangaa. Yaani mimi nashangaa. Nashangaa kabisa na watu wengine yani. Hawa ni kina nani? Yaani watu wanajidanganya tu wanapendana. Naona. Eti sijui magalo fulani mama. Pop Francis alisema tu vizuri. Pop Francis alisema. Mimi nashangaa. Si walisema tu hata wakulana tunaweza katiana. Alisema nilisikia. Alisema hivyo sasa. Hiyo nilisikia. Kujipatia tu mawazo tu. Acha. Enda nyumbani. Enda nyumbani pana. Acha wakatiana. Sawa katiane, zizi, twende nyumbani. Zizi, twende lawama.